Mimi naitwa Amina Wanjiko Ramadhan ama Rukia wa Tausi, mtoto kindakindaki. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari, ndege umekwisha mali, sasa wataka nini? Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari, ndege umekwisha mali, sasa wataka nini? Tulikuwa na wenzangu kazini, nikamwambia mimi nataka kuwa msanii sasa. Wanacheka wananiambia, mbona unafikiria kuwa msanii ni rahisi? Nikamwambia rahisi nitakuwa. Nikaenda KBC. KBC nilivyoenda, the naive I was, nikaenda kauliza managing director. Kaulizwa kwa gate, utakuwa na managing director, una appointment naye? I was like, nataka tu kumuona. Nikaulizwa kuhusu nini? Nikamwambia uigizaji. Babu alikuwa hapo alicheka akaniambia, hiyo hauoni managing director? Kuna mtu anaitwa producer. Nikamwambia sasa mimi najuaje? Ndio kan direct kwa producer. By then hiyo producer alikuwa anafanya Tamaki. Hiyo Tamaki ilikuwa sasa ilekea kuisha. Anaitwa Kibwana Unguso. Nikaenda nikafanya Tamaki the last episodes. Then Tamaki ndio ilivyoisha tu Tausi kazaliwa. When I'm calling them ma.com actors and actresses. Hey, wanaishi vizuri. Like, I'm telling you, time yetu ya Tausi, is a time when we're going for shooting. Utafikiri tulikuwa tunaenda kwa harusi. Motorcade. Gari ya generator, gari ya... Yani, we were carrying the whole studio to the location. It was hectic. It was hectic. I can imagine. Mambo na saa hii, even with a phone, kasi mwaka kitu, uneza shoot. Yani maisha, I don't know, tuneza itaraha, ama imekuwa. Technology imefanya, mambo imekuwa rahisi. Na vile imefanya mambo imekuwa rahisi, pia wasanii sasa wamekuwa, wamelegea. But me, I was like, mom, dad, this is what I'm getting my shilling from. Na usiite mchezo. Because, ofisini, sote hatuwezi toshea.